Manake jana bwana Ruto alinishtaki. Alisema maneno mengi machafu juu yangu. Akasema o Raila ni mtu mwasi. Yeye alijaribu kupindua serikali. Watu wengi walikufa. Baadaye amefanya maandamano miaka 50. Wakenya wengi wangahangamika na damu imemwagika. Nataka nijibu yeye. Jana jana tafadhali. Tafadhali jana. Jana tafadhali kimya. Nataka mkae kimya manake niko na maneno mimi nataka kusema. Jamaa anishtaki mimi na mauaji. Nataka kumwambia yeye maana yake labda alikuwa bado ananyonya mama yake. Hello. Hello. Nataka kumwambia yeye ya kwamba ukombozi wa nchi hii, ukombozi wa pili. Sasa yeye hajui haya yote. Amekuja amepata kadhi ya mapinduzi. Nilishtakiwa na kushiriki, nikashtakiwa na shtaka ya treason. Nikakaa kamiti miezi 6 nikipelekwa mahakamani, lakini mishoe serikali ilishindwa. Walikuwa hawana ushahidi yoyote dhidi mimi. Kwa hivyo hiyo kesi yangu yote ilitupuliwa mbali. I was discharged for lack of any evidence against me. And that's why I was discharged from the charge of treason in 1983. So Bwana Ruto, mimi sikukuwa na mhalifu yoyote. Serikali ilishindwa kunishtaki mimi, wakalazimishwa kuniwacha mimi huru. Mimi sasa mimi nitakushtaki wewe kwa kuharibu jina yangu. Kwa hivyo tunataka wewe mpaka wale ambao walichangia kuleta demokrasia katika taifa letu, kurejesha multi-party system katika taifa letu, kupigania ili Wakenya waje kupata haki yao, walikuwa na uhuru ya kunena, uhuru ya kuungana, uhuru ya kuwa na chama na vyama, uhuru ya kufanya kazi tunavyopenda. Zamani ilikuwa kusema mwe ndani, mwe mwe. Wakati hiyo kulikuwa na simba ambaye ilikuwa na meno na makucha. Ukisema mwe unafaruzwa. Hiyo simba sisi tuling'oa meno yake, tukang'oa makucha yake,
ikabaki Simba kimogoyo. Hivyo sisi tumekutishwa na Bwana Ruto, Bwana Gachagua na Bwana Gacheta. Hello. Ata Bwana Gachagua anasema ata Raila na baba yake amekuwa kuwasumbua wa Kenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastali simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Aibu kubwa. Aibu kubwa. Hivyo Bwana Gacheta, mimi sirika yako. Hello. Hello. Anasema ati yeye atamaliza mambo yangu. Anasema anamaliza mambo yangu. Maliza mambo yangu, akinipiga risasi au duka mimi kisu, lakini Raila Odinga spirit will continue to live on. Hello. You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hivyo hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Tena tumesema yoyote ambayo itaguzwa. Jana nimeona ile moja yao kusina itwa siji Dennis Itumbi yao Itcheta. Dennis si Itumbi. Anaandika ati nimekuwa na mkutano ya kupanga kwenda kuvamia biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni upuzi mtupu. Nataka wafanya biashara wa Kikuyu wasiwe na hawasiwasi yoyote. Usihangaishe na hiyo porojo. Sisi tutalinda biashara ya kila mtu. Wakikuyu ni wa Kenya. Wakikuyu walinipigia mimi kura mingi zaidi. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yoyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi. Nataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Hawa ni sio wao ndio walikuwa nasema tu tunatetea hasla. Sasa hiyo lugha hasla imeenda wapi? Imeenda wapi hiyo lugha hasla? Eh? Ilikuwa yora ni porojo tupu. Sisi hatuna haja na biashara ya rejareja. Au fanya biashara kubwa kubwa. Hawa watu wanaajiri wetu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi tuko na shida na serikali ya Bwana Ruto. Na tutaonana nao ana kwa ana. Maana yake kwanza wao hawakushinda uchaguzi. Anasema ati IBC alisema. Hello? Hello? Anasema ati IBC ilisema. IBC ilisema ati Ruto alishinda. IBC ilikuwa na wanachama saba. Ngapi? Tatu walisema Ruto alishinda. Lakini nne walisema Raila alishinda. Sasa atuambia uamuzi wa IBC gani? Tatu na nne, ipi ni mingi zaidi? Ipi ni mingi zaidi? Wanne walisema Raila ndiye afanya nini? Watatu walisema ni Mudani alishinda.
Sasa nani alishinda? Nani alishinda? Isitoshe, tuko na washahidi ya kutosha ya kuthibitisha kama Bwana Ruto hakushinda. Tumwambia kama wewe unasema la, fungua sava. Fungua sava. Fungua sava. Fungua sava. Akapo anakubali afungue sava, nione mkono hapa. Hii maneno haitaisha, waseme nini hata waseme nini, mpaka mwisho watafungua sava. Mpaka mwisho watafungua sava. Itaonyesha kwamba Bwana Ruto alipata kura 5,500,000. Sisi tulipata 8,100,000. Kwa hivyo washindi ni nani? Shindi ni nani? Kwa hivyo sisi tumetaka nyinyi mkae gangari. Sisi tumesema tutaboresha uchumi. Tulisema tukishika hatamu ya utawala watoto watasoma bure. Sisi tulisema namna hiyo. Alafu kasema wale maskini, wale mama wajane ambao wana watoto tutawasaidia, sio? Maskini tulisema nguruwe sita, sio nguruwe sita? Sio? Tulikuwa tunajua hiyo pesa itatoka wapi. Hawa walisema gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi shilingi 70, 70. Iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Yale yote ambayo waliahidi wa Kenya, yote imeenda na upepo. Hiyo yao ahadi yao ni kama ni kunyamba kwa punda. Hello? Hello? Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Azimio yuko pamoja na inaweka Wakenya wote pamoja. Tunataka ukombozi wa kweli. Na yale ambayo sisi tunaahidi tutatimiza. Hakuna chochote tunasema ambayo hatuwezi kutimiza. Sawa? Kwa hivyo sasa wacha mimi nichukue nafasi hii nialike ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Martha Wangari Karua, mnapokea? Asanteni. Nakuru hoye. Nakuru hoye. Nakuru mpo. Asanteni. Wangapi anashukuru Mungu kwa kutuletea mvua? Mvua imezuka Nakuru. Na mvua ni baraka. Tunawashukuru sana watu wa Nakuru, ingawaje leo ni siku ya Alhamisi, mumefurika. Mujipigieni makofi. Ndugu Raila amenena. Amenena hajanena? Wangapi anakubaliana na matamshi ya Raila? Tumeenda miji mikubwa. Nakuru is now a city. We went to Nairobi initially, Jakaranda, tukaenda Kibra, tukaenda Kamkunji, kisha baadaye tukahamia Kisumu, the second city ya Mombasa tumekuwa huko juzi. Alafu the big cities, Nairobi, Mombasa, Kisumu na leo tuko Nakuru. Na kwa hivyo vile alikuwa